ورثة الأنبياء، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ndugu wafuatiliaji wa Manhaj Online TV. Kipindi kilichopo mbele ya screen yako ni kipindi cha wanachuoni wetu. Katika kipindi hiki utapata fursa ya kujua historia mbalimbali za wanachuoni wetu, tangu kukua kwao, kusoma kwao na safari yao ya kidawa, changamoto walizokutana nazo katika kuilingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala tutaanza kumwelezea shekhe huyo. Wa ana rajul walhamdulillah kuntu mas'ulan wala ajal. كنت ساعاتيا أصلح الساعات، أبيع بشهر واحد شهر النفط. نوصيك قبل كل شيء أنت ومن حولك بتقوى الله عز وجل. طيب نا هو ني شيخ محمد ناصر الدين الألباني الله مرهمه. ترجمة فوبي يا شيخ محمد ناصر الدين الألباني الله مرهمه. ونتشوني شيخ محمد ناصر الدين الألباني نموجة كتي ونتشوني وكسلامه كتكزامة حديثي. أنا زنقتي وشيخ الباني نكتك ونتشوني وحديثي وكيبكي وليوذهيري كتكليم وجرح نتعديل. نا شيخ الباني نهوجة كتكفاني مصطلح الحديث نا ومسيما واتو حديثي كسي أنا يكوى اليوريش زامز ابن حجر العسقلاني نا الحافظ ابن كثير نا وينجينيو كتكونا تشوني وجرح نتعديل. لأن المشركين كانوا الزليوة شيخ محمد ناصر الدين الألباني مواكف موجة 1333 هجرية سوانا مواكف موجة 1914 ميلادية katika mji wa Shkodar, dola ya Albania zama hizo. Alizaliwa katika familia maskini yenye kushika dini, na baba yake alikuwa ni marejeo ya watu anawafundisha na kuwaongoza. Alihama shekha akiwa na baba yake kuelekea Dimishki ili kuweka makazi ya kudumu. Alikamilisha mwanachuoni Sheikh Albani masomo yake ibtidaia katika madrasa al-Isafu al-Khairiyyi iliyopo Dimishki. Kwa kuangalia rai ya baba yake kuhusu madrasa za nidhamia, akakariri kutokamilisha hizo nidhamia na akamwekea manhaji kielimu katika hilo, akasimamia kumfunza Qur'ani tukufu, tajwidi, nahau, sarfu na fiqhi ya Kihambali, na alikamilisha katika mikono ya baba yake kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa mapokezi ya Hafs kutoka kwa Asim. Pia alisoma kwa Sheikh Said Burhan Al-Fallah fiqhi ya Kihanafi na baadhi ya vitabu vya lugha na balagha. Na katika wakati huo alikuwa na pupa mno ya kuhudhuria durus na nadwa mbalimbali za wanachuoni Bahjatul Baitar. Alijifunza kutoka kwa baba yake kutengeneza saa na akajitahidi katika hilo hadi akawa ni fundi aliyebobea mwenye kufahamika, na akawa anatafuta riziki yake kutokana na hilo, na hilo likampa wakati mzuri wa kujifunza na kujisomea. Na kuhamia kwake Shamu ikawa ni fursa ya kuifahamu lugha ya Kiarabu na elimu ya kisheria kutoka kwenye masdari zake za asili. Allahu al-ma'bud amma ar-rabb faqad yutlaq 'ala al-khaliq. Kujifunza kwake elimu ya hadithi licha ya mzazi wake kumwelekeza kwake kufuata madhhabu ya Hanafi na kumhadharisha sana na kujishughulisha na elimu ya hadithi, Sheikh Albani alielekea katika elimu ya hadithi. Akajifunza hadithi kiasi cha kama miaka 20 katika umri wake. Akithirika sana na bahthi alizokuwa anazitoa Sheikh Muhammad Rashid Ridha Allah mrehemu. Na kazi yake ya kwanza ya hadithi ambayo alisimamia ni kitabu Al-Mughni an Hamli al-Asfar fi takhrij ma fi al-Ihya min al-Akhbar cha Al-Hafidh al-Iraqi Allah mrehemu pamoja na kukiwekea ta'liq. Na kazi hii ilikuwa ni yenye kufungua khairi kubwa kwa Sheikh Albani, kwa namna ambayo likawa jambo lake kubwa ni kujishughulisha na hadithi na elimu zake. Akawa maarufu katika hilo pale Dimishki. Ikafikia hatua maktaba ya dhahiria ya Dimishki ikahusisha chumba chake maalumu kwa ajili yake ili afanye humo bahthi zake za kielimu zenye faida. Na zaidi ya hilo akapewa funguo ili aweze kuingia muda utakao. Ama kuhusu kuandika kwake vitabu, ilikuwa kitabu chake cha kwanza cha fiqi kilichojengwa juu ya kufahamu dalili na fiqi ni kitabu Tahdhiru Sajid min Ittikhadhi al-Qubur Masajid. Na kitabu hiki kimechapishwa mara nyingi mno. Na katika vitabu vyake vya mwanzo vya takhrij ya hadithi ni kitabu Ar-Rawdhu an-Nadhir fi Tartib wa Takhrij Mu'jam at-Tabarani as-Saghir.
kujishughulisha kwake na hadithi za mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa na athari kubwa katika kuelekea kwake katika manhaji ya salafia na lilizidisha kuthibiti kwake katika manhaji hiyo kusoma kwake vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim na wengineo katika vigogo wa kisalafi imam ad-da'wa ومجد الدعوة التوحيد علي بيبا شيخ الباني بندرة دعوة توحيد السنة كتك سيريا وكوة لم تنبلي وينجي كتك مشيخ ودمشقي ناكا بيتا مدادليانو بيناهو جوية مسألة مبالي مبالي التوحيد وفوات تعصب زكي مذهبو نوزوشي الشيخ كتانا مسوغوانو ميكالي كتوكا كو وينجي وين تعصب زكي مذهبو مشيخ وكسوفي مخرافي نوزوشي وكانا مويتا وهابي مبوتيفو ناوانا تهذاري شواتو كوهسويه Na huu ni wakati ambao ulinganizi wake ulifana maulama wakubwa wenye kufahamika kwa elimu na dini katika Dimishki. Na waliomshajihisha kuendelea katika ulinganizi wake ni mwanachuoni Bahjatul Baitar, Sheikh Abdul Fattah, imam na rais wa chuo kikuu cha Shabani al-Muslimina Syria, Sheikh Tawfiq Bazra na wengineo katika wabora na fadhila Allah warehemu. Naam. Na hiyo ni sehemu ya kwanza ya mukhtasar wa tarjama Sheikh Albani Allah mrehemu. Usikose mwendelezo wa tarjama hii katika sehemu zijazo. Imefasiriwa katika lugha ya Kiswahili na Ustadh Abu Mujtaba Ahmad Munyiwiwa Allah muhifadhi. Na kuwasilishwa kwenu na mimi ndugu yenu Abibtisam Isa bin Awadh ibn Isa Tanzani Al-Ifriqi. Kwa faida mbalimbali za kielimu usiache kutembelea katika channel yetu ya YouTube at Manhaj Online TV. Tunamomba Allah amlipe kheri kila aliyesikiliza na kuitawanya. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.